Kwa majina naitwa Justin. Leo tupo mkoa wa Njombe, kijiji cha Kanamalenga. Hapo mbele unavyojionea, unaona ni mizinga. Ni mizinga ya nyuki hii. Imetengenezwa kutumia mabaki ya mimea ya alizeti. Baada ya kuvuna alizeti, hivyo tunaona hii mashina yake yanakuja kutumika kutengeneza hiyo mizinga. Hapa huu ni mzinga pia ambao umetengenezwa kwa hiyo mabaki ya mimea alizeti. Na ndani yake unaona kama umesilibwa. Hii ni samadi ya ng'ombe. Tumetumia kusiliba ili kuweza kuweka mzinga uwe imara. Lakini pia hapa katikati utakuta kuna hii kamba tumeifuma. Tumefuma kwa kutumia kamba mkonge katani. Lakini pia ndani yake tumeweka uzio au ling ya kwa kutumia mwanzi. Na hapa pia mzinga unaendelea kutengenezwa. Tunaendelea kutengeneza mfuniko kwa ajili ya kukamilisha mzinga wetu. Kwa sasa tunaweza tukamsikiliza mfugaji moja kwa moja. Atajitambulisha jina na ataelekeza namna gani anafanya hatua moja baada ya nyingine, japo kwa ufupi, ili tuweze kujifunza zaidi. Jina lako unaitwa nani? Kwa jina naitwa Kevin Gulenga, natokea mkoa wa Njombe, kijiji cha Kanamalenga. Sawa sawa. Hatua ya kwanza ya kutengeneza mzinga huu, tunatumia mabaki ya mbua ya asali, yaani ya mizinga. Hatua ya kwanza ya kutengeneza mzinga huu, tunatumia mabaki ya mbua ya alizeti. Tunachukua, tunakatakata, yote yanakuwa kipimo kimoja. Hatua ya pili tunatengeneza ringi kama hizi. Zinakuwa tatu kwenye mzinga. Zinakuwa tatu. Tatu. Ndio. Ya kwanza mwanzoni, ya pili katikati, tatu mwishoni. Okay. Mwishoni. Baada hapo tunasiliba nje na ndani. Baada ya kusiliba ukisha kauka, tunakuja tunaka mfuniko. Yuko kipo kama hizi. Ndio. Zinakaa hizi. Ah, zinakuwa mbili. Baada hapo ukisha funga tunasiliba, na huko tunafunga tunasiliba. Ukisha kauka ndio. Nafuu. Baada ya kufunga, anaenda kufunika juu ya mti. Kazi ya karatasi ni kuzuia maji yasipie kwenye mzinga, alafu kazi ya nyasi ni kuzuia karatasi isiwote ili likae muda mrefu. Sawa, inamaanisha kwamba umzinga tukishautengeneza tunaweka karatasi hapa. Sivyo? Alafu nyasi tunaweka juu ya karatasi. Juu ya karatasi. Lengo la kuweka nyasi ili karatasi lisioze. Na lengo la kuweka karatasi ili mzinga usioze haraka. Usioze haraka. Sawa. Sasa naomba nikuulize swali moja. Hii mizinga yako unavyokuwa unatengeneza, kwa kawaida huu unapata kiasi gani cha asali? Ile ambayo hujaikamua. Sijaikamua. Ndio. Unapata kiasi gani ambayo ni asali nzuri? Kwa mzinga mmoja. Kwa mzinga mmoja. Ukijaza mzinga kama huu. Ndio. Ni debe mbili. Ukijaza asali kama asali. Ndio. Napata debe mbili. Debe mbili zenye masega au debe mbili zilizochujwa? Ah, zenye masega. Zenye masega. Yeah. Okay. Ukija kukamua naweza nikapata kama asali ilikuwa nyingi. Yaani ilikuwa nzuri nzuri. Ndio. Na kama naweza nikapata debe moja. Ndio. Nzuri iliyokamliwa. Iliyokamliwa. Kwenye mzinga mmoja. Sawa. Kwa kawaida unaweza kutumia gharama ya shingapi mpaka kuja kukamisha mzinga hivi ulivyo? Kwa hapo siwezi. Mzinga huu hauna gharama yoyote. Kwa hiyo unatengeneza bure kabisa. Bure kabisa. Alafu unakuja kupata debe moja. Hongera sana. Sana. Na mpaka sasa una mizinga mingapi? Saizi hapa ipo 200. Ipo 200 ya design kama hii. Polini. Sawa, hongera sana. Na naomba nikuulize swali kwamba hii mizinga inadumu kwa muda gani? Kwa sababu tunaona unatengeneza kupitia mabua ya alizeti. Na sio magumu sana, lakini inadumu kwa muda gani ukishaweka polini na nyuki wakaingia? Mizinga inadumu ndani ya miaka mitatu. Miaka mitatu. Ila yani akisha ingia nyuki iweke ile itaile ndani kwenye nani? Yaani kwenye mzinga. Ndio. Inaongeza ubora wa nani? Ubora wa mzinga. Kwa maana hiyo inaweza kukaa hata zaidi ya miaka mitatu. Miaka 4 au 5. Okay. Hongera sana. Na kwa mwaka huu umevuna asali kiasi gani?
kupitia hii mizinga tunayoiona hapa. Kupitia hii mizinga asali nzuri hiyo ichuja ni ana product debe 30. Hongera bwana. Na ningeomba nikuulize swali moja kwamba ni changamoto zipi ambazo unakuwa unakumbana nazo? Lakini pia vitu gani ambavyo unavitamani sana kuvipata kupitia hizo changamoto? Tuanze kwanza na changamoto. Changamoto zipi ambazo unakabiliana nazo ambazo ni kubwa zaidi kama mfugaji? Changamoto ya kwanza naona kama si hapa tunaweka polini watu wanaiharibu. Yaani ukishaweka mzinga, yani waenda wanaipasua hii mzinga wanatupa. Changamoto ya pili watu wanaiba asali. Wanaiba asali. Ndio. Yaani unaenda kuna yaani unafika ameshalina tayari. Okay. Wameenda na asali. Sawa, naomba nikuulize pia kwamba ni asali asali yenu inakuwa ni ya aina gani? Na changamoto gani mnakumbana nayo kupitia hiyo asali mnayokuwa mnaivuna? Mfano tunakuta kuna asali zinakuwa zinatililika, nyingine zinaganda. Kuna nyingine zinakuwa na rangi ambazo labda pengine ni nyeusi, nyingine ni goldi. Yaani utofauti wa rangi, utofauti wa utililikaji, masoko. Yaani mnapata changamoto zipi kwenye hizo asali? Kwa sababu asali zipo tofauti. Kuna ladha, kuna rangi, kuna umiminikaji. Kuna nyingine zinaganda, nyingine hazigandi. Asali yenu ni aina gani na mnapata changamoto gani kwenye hiyo asali mnayoipata? Asali yetu sisi ni ile ambayo ni ile inayotililika. Inayotililika. Changamoto zipi unakumbana nazo? Kama hivi unavyoona kama ilivyo ganda. Kwa changamoto ni kuganda. Ndio. Sawa. Kwa sababu pia labda sisi labda masoko. Masoko. Ndio mgao ndani ni. Yaani amejitahidi kutafuta masoko. Ndio. Nimefikia hatua kama hii. Toka uanze kutengeneza hii mizinga yako, kwa mara ya mwisho uliuza asali kiasi gani? Na uliuza kwa mara moja yote au uliuza lita moja moja au kiasi kidogo kidogo? Au unauza lita moja moja kwa mbili? Yaani ndio kiasi kubwa kabisa ni debe moja. Sasa hapa naona huko ndani una asali zaidi ya lita 40, zaidi ya lita 30. Hizo asali utauza lita moja moja mpaka zitaisha? Ndio wanauzaga hivyo hivyo. Unasemaje kuhusiana na hiyo changamoto mpaka sasa hivi? Unataka una mipango ipi namna gani wewe uweze kuuza hiyo asali yako? Sasa hapo natamani, kwa sababu nimeziona una dumu 30 ndani, ni zaidi ya dumu 30. Unafikiri utafanyaje? Hapo kubwa ni kutafuta tu masoko ili niweze kuuza kwa pamoja yote. Sawa ndugu mtazamaji, utakayeangalia hii video ni kwamba huyu ni mfugaji anaitwa Kevin Gulenga. Changamoto yake ni masoko. Mizinga ametengeneza by free, hajatumia gharama yoyote. Amepata kiasi kikubwa. Lakini changamoto kubwa ni masoko. Kevin hayupo peke yake, yupo na mdogo wake. Na mdogo wake pia anaweza kaelezea habari zako. Unaweza kujitambulisha jina, unaitwa nani? Leo. Unaitwa nani? Leo. Sawa. Jioni una mizinga mingapi? Mizinga 23. Yote ina nyuki. Mingapi ina nyuki? Miwili. Umetengeneza karibuni eh? Unasoma darasa la ngapi? Usomi. Sawa. Lakini pia tupo na mjomba mtu hapa. Amekuja kwa ajili ya kushare na ndugu yake hapa. Anaweza kaelezea naye pia changamoto za ufugaji wa nyuki katika eneo hili, lakini pia ni namna gani wanakabiliana nazo. Unaweza kujitambulisha majina, una mizinga mingapi, unakumbana changamoto zipi, namna gani uweze kutatuliwa? Karibuni. Mimi naitwa Wilfred Thomas Gulenga. Ndio. Changamoto kwanza kushikana kwa polini ni kwa mfano watu wanatuibia mizinga. Ndio. Wanapasua. Ndio. Alafu pili ikishapasuliwa watupilia mbali huko. Kwa hiyo unakuta wanaingiza ng'ombe. Ndio. Na vuruga, kwa hiyo changamoto kubwa tunayopata katika sehemu ya mizinga. Okay. Sasa wewe unafuga pia? Ndio, mdogo wangu ameniita ananifundisha kufuga. Ndio. Sawa, hongera sana. Bwana Kevin, tunarudi tena. Je, kuna changamoto ya elimu ya ufugaji wa nyuki katika eneo hili au kwako wewe binafsi?
Ndio changamoto katika eneo hili lipo. Ndio. Kwa mfano mimi hapa nikitengeneza mzinga. Ndio. Zikiingia nyuki. Kwanza katika hata ya kwa yani hapo yani hapo nikitengeneza mzinga nikiweka ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili isipoingia nyuki. Ndio. Naenda kusafisha huko. Sawa. Naona unatumia hii mizinga kidogo ni mizinga ya kienyeji. Una mpango gani kwenda kutengeneza mizinga ya kisasa? Hapa na mpango wa kuweza mizinga ya mbao. Mizinga ya mbao. Ili nitafute sehemu yani nitafute sehemu zenye hiyo kwa maana nimeona katika ale katika au kwa hiyo nyuki. Yaani kipato kimetofauti. Yaani kulingana na nani na hali hiyo. Okay. Kwa mfano kwenye joto ndio kipato kingi, kwenye baridi kipato ni kidogo. Kwa unatamani utengeneze mizinga ya kisasa lakini pia sawa. Naomba nikuulize swali moja jingine. Umemjuaje Justin? Justin. Ndio. Justin kuna sehemu nilikuwa nimenunua kitabu cha nani cha kufugaji wa nyuki nikawa nakisoma nikaikuta namba yake nikamtafuta nikaongea naye. Mpaka sasa naongea naye na Justin. Mpaka dakika hii unafikiri amekusaidia nini? Kwa hapa nipo pia nahisi yani ameni kanisaidia kwa upande wa hapo pale kanaji baba nani wa masoko. Mpaka leo amefika nyumbani kwako. Kitu gani umekipata kipi? Kitu kingine nimefundishwa kutengeneza hivi. Ulikuwa ujui kabisa? Ndio nilikuwa siwezi kabisa kutengeneza hivi. Kwa sasa hivi utakuwa ni fundi kabisa kutengeneza hivi. Sana. Sasa. Sasa hivi tupo site. Kama unavyoona mbele yetu hapa kuna mzinga ambao umetengenezwa kupitia mapua ya alizeti. Unaweza kutazama. Huu ndo mzinga wetu. Kuna mzinga mkubwa kidogo. Na Kevin anasema yeye anaweza kuvuna debe moja kwa mara moja. Unaweza kutazama. Mke anaingia na kutoka. Huu ni mti wa mwembe. Kama unavyoona hapa tupo katika eneo hili.